Sasa ni rasmi ya kwamba kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anatarajiwa kurejesha maandamano kote nchini Kenya kutokana na ripoti ambayo iliyotolewa na Mheshimiwa Robert Alai huko kutokana na kulazimishwa kwa Kenya kulipa ushuru wa zaidi ya 3% katika taifa la Kenya. Kwa taarifa hizo na nyingine za mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Hatimaye kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga anatarajiwa kuanza maandamano yake nchini Kenya kutokana na ripoti iliyotolewa na Mheshimiwa Robert Alai. Amedhibitisha swala hilo na kumtaka kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga kurudisha maandamano ya kila wiki dhidi ya serikali ya Rais William Samoei Ruto. Kulingana naye, Rais William Samoei Ruto hawezi kulazimisha Wakenya kulipa ushuru wa 3% kwa nyumba za kukodi. Baba Raila Odinga ameweza kuomba kurudisha maandamano huku Alai akisema Wakenya wataweza kulazimishwa kulipa ushuru wa 3%. Kumbuka kinara huyo wa Azimio la Umoja ama kinara huyo wa upinzani Raila Amolo Odinga yuko kwenye rekodi akisema kuwa bunge la kitaifa iwapo likipitisha ushuru wa nyumba wa 3% uliopendekezwa na Rais William Samoei Ruto utawahamasisha Wakenya kupigania haki yao na kulazimisha maandamano kote nchini. Robert Alai amekuwa na sauti nyingi na utata linapokuja swala la kushambulia serikali ya Rais William Samoei Ruto. Hata hivyo, pendekezo jipya la ushuru wa nyumba na Rais William Samoei Ruto limezua hisia tofauti tofauti miongoni mwa Wakenya wengi. Je, unakubaliana na Robert Alai kwamba Raila Odinga arudishe maandamano ya kila wiki kwa sababu ya ushuru wa nyumba nchini Kenya? Toa maoni yako na wazo lako hapo kwenye comment section. Hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi.